2022 Mheshimiwa Rais aliridhia ikatungwa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ambayo imekuja kuanzisha tume ya ulinzi wa taarifa binafsi. Tunashukuru kwamba baada ya tume kuanzishwa, ni wajibu wa kisheria kila taasisi ambayo inasajiliwa iwe na afisa ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo tumekuja na mpango wa kuwajengea uwezo au kuwajengea uelewa au afisa ulinzi wa taarifa binafsi kwa mafunzo maalum, na hii inatokana na mwamko mkubwa sana tumepokea kwa usajili. Taasisi nyingi sana zimejitokeza kujisajili na tunazipongeza, na tunashukuru hizi taasisi kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tangazo rasmi la mafunzo kujiandikisha katika mafunzo haya tutayatoa mapema wiki ijayo kupitia social media zetu, lakini pia tovuti na vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo watu wakae tayari, mapema wiki ijayo tutatoa utaratibu ni namna gani wataweza kusajiliwa. Na mafunzo haya tumeyapanga kwa namna ambayo tutakuwa tunafanya katika makundi mbalimbali, kwa sababu taasisi ambazo tumekwisha sajili ziko takriban zaidi ya 9,000. Sasa kila taasisi ina afisa ulinzi wa taarifa binafsi mmoja, lakini hatuzuii taasisi ambayo labda inataka iwafundisha ama iwapeleke zaidi ya afisa huyo afisa ulinzi wa taarifa binafsi ambaye ameteuliwa, inawezekana ikataka ipeleke watu zaidi. Sisi hatuzuii, na wale ambao watakuwa wanasajiliwa mwanzo ndio wanaingia katika bachi ya mwanzo. Wale ambao watakuja baadaye basi watapangwa kutokana na unaosajiliwa. Kwa hiyo unapowahi kusajili, ina maana wewe ndio utaingia katika bachi za haraka zaidi. Na lengo letu baada ya kupokea usajili mkubwa sana kwa muda mfupi, tumeona kwamba tunataka tuwarahisishie taasisi namna ya kuzingatia sheria. Kuna wengine wamesajili lakini wanasema kwa hiyo sasa tutazingatiaje sheria? Sheria ni kweli ni mpya na kuna mambo ambayo yanatakiwa yafanyike ili uwe umezingatia sheria. Kwa hiyo haya mafunzo yatawafundisha wale maafisa ulinzi wa taarifa binafsi ni vitu gani wafanye ili wao wamezingatia sheria. Lakini itawafundisha, kwa mfano, wanatakiwa wasajili zile taarifa za uzingatiaji kila robo mwaka. Je, katika hizo taarifa wanajaza nini? Wanazijazaje? Lakini majukumu mengine ya afisa ulinzi wa taarifa binafsi katika kuzingatia sheria ni yapi? Kuna wakati ambapo kutatokea changamoto ama kutatokea matukio ya kiuhalifu wa kimtandao kwenye taarifa za watu kwenye hizo taasisi. So ni wajibu wa afisa ulinzi wa taarifa binafsi kuhakikisha kwamba anataarifu tu kwa mujibu wa sheria. Atakuwa anafanyaje? Anajuaje kama kuna incident kama hiyo imetokea? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yataweza kuibuka katika hayo mafunzo. So mimi ndugu wanahabari, nichukue fursa hii kwanza kabisa kutangaza rasmi kuhusu tayari wetu wa kuanza ya mafunzo mapema mwezi wa 6, na wiki ijayo tutatangaza rasmi utaratibu utakuwaje. Na niombe tu kwamba taasisi zisijikite kwamba tunachukua tu wale mafunzo walioteuliwa, wanaweza wakaleta watumishi wengine kwa ajili ya kuja kupata mafunzo haya. Na nitoe wito kwamba mafunzo haya yatasaidia kuongeza ustawi wa haki ya faragha na usalama wa taarifa za watu, na pia itasaidia Tanzania sasa tuweze kuingia rasmi katika ule hali ya ulimwengu wa kistaarabu, ulimwengu wa kuhakikisha kwamba faragha ya watu, utu wao na heshima ya mtu, kila mtu Tanzania inalindwa. Kwa sababu kwa bahati mbaya heshima zetu ziko katika namna ambavyo taarifa zetu zimehifadhiwa.